conductors na kamagera. Hata nyinyi ni watoto wangu. Unajua hawa watu hawajaelewa. 95% ya wale watu wamekuja hapa wameingia matatu au wamebebwa na boda boda. Kweli si kweli? Kweli wewe unaweza kuamini mtu bure awe ndiye anakubeba? Hawa watu ni watu wa dhamana sana. They are very important people. Kutoka asubuhi mpaka sita za usiku, saa kumi za usiku, hawa watu wanafanya kazi. We must respect and honor them. Mimi nikiwaangalia, mimi naona ni watu wa muhimu sana kwa uchumi wetu. Na tutaendelea, tutakuwa pamoja, nione vile mkitibiwa. Na ninawauliza tafadhali, hii mambo ya pombe na bangi na hizi madawa, kama mtakubali, muachane nayo. Kwa sababu munabeba watu wengi sana kwa hizo magari mko nazo. Na kama uwezi kuona uko juu hai, hai lili. Ha? Alafu, watu umebeba 20, 100 na wako wa, wewe ndio driver wao. Na wewe ni baba wa mtu na ni bwana wa mtu. Hao watu wote mkipata accident, niambie, hiyo machozi yote ni ya nini? Daktari Rigathi, kwa toa shukrani zangu kubwa kwa sababu ulinipigia simu ukiniambia unakuja Kisii. Nami nilikuwa na shughuli zingine, nikasema as long as you are coming to Kisii, kwa sababu wewe ni mama na una take care of the child boy na mimi ni child what boy, nikasema lazima nije kwa ghafla yako. Najua ulinipigia wiki ile, kwa hivyo ukaniuliza governor nataka kuja tafuta madaktari, umeona daktari wako, nashukuru kwa sababu ya kuleta madawa kuja kushughulikia watu wangu.